pia huwezi fanya biashara tu kama umefunga macho. Sasa lazima tu uangalie pesa ngapi unataka na una target kufanya nini na hiyo pesa. Sasa as for me, nikimaliza hiyo kazi hapo jioni, naenda nikae chini, nianze kupiga mahesabu kama nimepata 2500. Hapo nitatoa pesa maka, nitatoa pesa maragwe na hiyo maji. And the rest yenye imebaki I'll save it. Ndio inisaidie next time hata nikineed some savings.